Leo ni siku ya furaha kwa wakazi wa kijiji cha Sangara Juu, wilayani Babati, mkoa wa Manyara. Wananchi hawa wanaoishi mlimani wamekuwa wakipata adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma muhimu ya maji. Shirika la WaterAid Tanzania limefika kijijini hapa kukabidhi mradi endelevu wa maji safi na salama wenye thamani ya shilingi milioni 422 uliofadhiliwa na Coca-Cola Foundation na People's Postcode Lottery. Mojawapo ya kitu ambacho kimenifurahisha siku ya leo ni pamoja na kuona kwamba ule utaratibu ama ule muundombinu ambao tutataka kujenga wa kuhakikisha kwamba maji yanafika juu na kuweza kufanya extension ya vituo vingine vitatu umefanikiwa, lakini pia uelimishaji wa kamati zile za maji hapa Sangara umefanyika na wenyewe wamesimama kwenye nafasi yao. Nimeona pale kwenye zile water points inatumika teknolojia ambayo inatumia kadi ambayo ni prepaid. Mtu anaweka hela kwanza na ndio anaweza kupata huduma ya maji, na tumejionea pale ni jinsi gani palivyokuwa pakavu, yani hakuna maji yote yanayopotea. Ya mtu anapoweka kadi akichota ile amount ya maji aliyoiweka kwenye ile dashboard, basi anakuwa anapokea maji yale anayoyataka na hakuna hata tone moja la maji linalopotea. Na hizi zote ndio kazi kubwa za Wizara ya Maji zinazotakiwa kufanya, kwamba tunatunza vyanzo vya maji na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi, salama na ya kutosha. Kwa hiyo maji sasa hivi hata nikienda niwahi kazi zangu naziwahi kwa sababu niziko maji iko karibu. Na sasa hivi tunapata kweli maji, nilikuwa maji karibu sana hapo nyumbani. Hata hivyo tunashukuru sana. Alafu sio mbali, tunaenda kuchota tu ni hapa tu. Ndio tumefurahia. Alafu tunafua vizuri. Tunaoga vizuri. Alafu tunapendeza. Hey, hey.